Walax gengi. WB, when can blame the hashu? Unu muara show, show. Hey, what's a ratini? Baby girl, follow, follow me. Usilin ratini. Wabi histoire de wasi waili. So I so va mengo, so ku mengo ni ni si uinga. So ngina mazora dari si zinga. Oh, c'est le nom de Samouna. Awake with Raza Wami Mahaba Nuve Nuve Ubalide Tuvalide Ndatini Wame Mono Sede Dumbeli Ndatini Sua Marasho Sua Sua Waili Sua Masfanya Masoma Funi Hangu Ndane Pia Wexifanya Marasho Marasho Rua Vale Pia Nambuna na samona. Leya shitwani tilala. Uzuri wae ana. Uzuri wae ana. Simvalide. We ni kubali uke wao weke. Tisira na wami yangu weke. Weke, uana wami mahabanuve, valide, tu valide, valide, oh, c'est la moi, ça mona. Aya shitwani tilala. Zuri wae ana, uzuri wae ana. Timvalide we nikubali uke wao weke weke. Tugaenda wami mawa weke. Rohoni de wawe weke. Na wami mahaba nuve. Mabanuve, tu valide, tu valide, memorisa pour Pauline.